moshi. Dalili ya moto uliozuka hapa, vibanda na maeneo mbalimbali ya biashara yamesalia kuwa jivu. Sasa nilikuwa nakuja kuangalia vitu zangu zilikuwa kwa store, nikapata everything was on fire. Baadhi ya watu kwa makundi wamesalia wakitazama wasijue la kufanya, na wengine wakiendeleza shughuli za uokoaji. Hakuna kitu yote tuliweza kuchukua kwenye hizo. Manake moto ilitokea kari. Sawa, watu wengine wako nyumbani, wengine wamesafiri. Kwa hivyo hii moto imechoma kila kitu, watu wametoka bila kitu chochote hapa. Millions of money lost here and is very sorry to the people who are affected. Si kama ile approximately ni 200,000. Chanzo cha moto wenyewe kikiwa bado hakijajulikana. Stima zingine kama hizo wao unaona zinaanguka ziko hapa mbele yetu. Hiyo tutaangalia na Kenya Power and Rating tujaribu kuondoa hizi stima karibu na watu. So that tunajua wale wanafanyia biashara hapa wako wao na wasiwasi naona kitu ikaizaletea shida lolote. Mtu mmoja anapokea matibabu hospitalini kufuatia majeraha ya mkasa huu, mwingine akiripotiwa kutoweka asijulikane aliko. Ya, kuna mtu mmoja alichomeka. Ya, alichomeka kiasi kubwa sana. Yaani ni Mungu tu amsaidie mahali huko. Visa vya moto katika soko la Gikomba vimeripotiwa mara si moja, wengi wakadiria hasara kubwa huko, vyanzo vyake vikionekana kama usiku wa giza. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja awali akiahidi kukabiliana na visa hivi. County government and the central government is to combine their efforts to be able to secure this market so that it becomes a national market, it is protected, it gets the necessary security, and we make sure that in fact no fires happen here. Wafanyabiashara sasa wanaitaka serikali kuingilia kati swala hili mara moja na kutoa suluhu ya kudumu. Majibu Kitao, runinga ya K24, Nairobi.